You brothers and sisters ya yupo kupoa kabisa popote ulipo. Bongo libamba moto bahada ya Harmonize kuomba kitambulisho cha Rwanda. Bwana, in back days kama siku mbili zilizopita Harmonize alionekana akiwa Nyamirambo Kigali nchini Rwanda. Baada ya kuonekana hapo bwana, mambo yalikuwa ni moto moto. Lakini tukiachana na hiyo issue, okay? Bossi wa Konde Music Worldwide ambaye ni Choppa kupitia Insta story yake alibandika maneno haya hapa. Kuna ngoma ngapi mpaka sasa za Harmonize featuring Burna Boy ambazo bado kuwa outi, afu akamalizia 4 songs. Au sio bwana? Aliashiria kuwa Harmonize kuna ngoma kama 4 hivi zipo ndani tu hazijawa out bado ambazo alifanya na Burna Boy. Tunaelewa kuwa Burna Boy ndo giant Africa. Yeye hapa ni bwana ambaye tuwakilisha vizuri sana kimataifa, anayewakilisha Africa, a boy from Nigeria, Burna Boy. Burna Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wana ukaribu mkubwa sana na Harmonize, so kama alivyodai hapo Choppa ambaye ni manager wa Konde Music Worldwide kuwa kuna ngoma kama 4 hivi zipo ndani hazijawa out bado ambazo amefanya Harmonize pamoja na Burna Boy. Asante sana kwa wao ambao walikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni mwanamboka underscore 255 kwenye mike. Make sure ume drop comment yako hapo down, alafu usisahau kusubscribe ili kupata update zaidi.